Kampuni ya Zantel imezindua ofa mbili mpya za kipekee kwa wateja wake. Moja ya Uhuru kwa Tanzania bara na umoja kwa visiwani Zanzibar zitakazoifanya kuwa mtandao nafuu zaidi nchini ambapo wateja wake pia watafaidika kupiga simu kwa nusu shilingi kwa sekunde muda wote. There is an extension which you call TikTok, which is 1 millionaire per day plus every hour there is a winner of a handset. And this is the best offer in the market at the moment from Zantel and all other operators. Hii ni ofa mpya kwa Zantel kutolewa na itatumika kwa wateja wa Zantel na wateja wote ambao watajiunga kwa Zantel. Na pia kutakuwa na shilingi mbili kwa kupiga offnet mashirika mengine na shilingi tano kupiga international katika nchi zilizo chaguliwa. Shirika